nikiomba kura yenu tarehe 4 mwezi wa 3. Ukienda kuchagua kura hiyo, uchague majimbo Kalazinga, nikuwe mbunge wa Kabuchai, tuendelee mbele na kazi iliyobaki. Ninapea heshima kuu vigogo waliochukua muda wao siku ya leo kukuja na Londo, ukiwa mheshimiwa Musalia Mudavadi, mheshimiwa Moses Masika Wetangula, baba wa Roma, mheshimiwa daktari Stephen Kalonzo Musyoka, mheshimiwa ndugu yangu Gideon Moi, mimi nikiwa mbunge tarehe 5 kama nimepitishwa tarehe 4, nitakaa na ndugu yangu Gideon, nitakaa na mwenzetu mkongwe wa siasa Stephen Kalonzo Musyoka, na baba wa Roma, na baba mheshimiwa Mudavadi, na niulize serikali yetu ya Kenya ambayo mimi nitakuwa ndani, niulize hiyo serikali kwamba hii barabara ya kutokea Mavanga kukuja na Londo iende Musese, tufunike lami. Tukifunika hiyo lami, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, utakuwa unatoka Mavanga unaenda kwa seneta wetu mheshimiwa Wetangula kwa lami.